kwa DCB hii ni mara ya tatu kwa wao kuja sokoni. Mwaka 2008 ilikuwa mara ya kwanza ambapo ndio IPO ilifanyika na baadaye listing. Na kisha mwaka 2013 wakati ikijiandaa kutoka katika benki ya kijamii yani community bank na kuwa benki ya biashara. Na kisha leo hii tunashuhudia kuorodheshwa kwa hisa stahili yani rights issue milioni 36.6 za benki ya DCB zenye thamani ya shilingi bilioni 9.7. Kwa hivyo huu ni ushuhuda ulio wazi kwamba DCB imekuwa kinara katika kulitumia soko ukilinganisha hata na wengine ambao wameorodheshwa hapa sokoni, kwa maana ya kulitumia soko kwa ajili ya kupata mtaji wa kusaidia shughuli zake ambazo wanazifanya katika kukuza na kupanua biashara na kwa hivyo kupanuka vile vile kwa uchumi kwa ujumla, kwa sababu mitaji ya namna hii wanayokuwa naipata ni kwa ajili ya elongate balance sheet yao lakini vile vile kutoa mitaji mipya kwa biashara mbalimbali.